Sasa angalia kujitoa kwako kusiwe kwa ila bali kwa faida ewe kijana hakuna namna nyingine ya kuweza kusafisha njia ila kwa kutii ukilifuata neno naye neno ndiye Yesu ewe kijana Hakuna namna nyingine, nyingine ya kuweza kusafisha njia ila kwa kutii ukilifuata neno Nafsi hatuwezi kushinda dunia Yesu Oh Pigia Yesu makofi vigelegele Wow Hallelujah